of it. Mm-hmm. Yeah, so sijaona kama kuna kitu ngumu na huyo mtoi. Mm-hmm. Shida yangu ni huyu wa pili. How will I even start? Unasema huyu wa pili. Ndiyo ufikie media inamaanisha umekujia usaidizi. Nimekujia usaidizi. Mm-hmm. Je, baba mtoto anajua tu kuvaa nyororo kwa meno. Mm-hmm. Na kuendeleza tu comedy hadi penye haifai. Mm-hmm. Na naruka responsibility. That's mm-hmm. all. Nataka tu watu wa media wamtekenye. Mm-hmm. Ama wampige hiyo kisogo. Ama mtu amshike tu haga na panga baridi nda angalau akubali. I just want him to accept. Just to say yes and that's all. Na pengine baba umesema baba ya mtoto media. Pengine baba ya mtoto ni nani? Baba mtoto. Mm-hmm. Sini Obidan. Mkisi moja tu. Sini yeye. Jua nakata. Yeye ndiye amechukua nyota yangu saa hii. Yeye ndiye anakuharibia maisha. Yeye ndiye ananiharibia. In fact, is the worst thing ever. Mm-hmm. I've come across in 2023. Mm-hmm. Badala tu accept. You know, mm-hmm. just accept. Unajua accepting ni kitu nzuri. Accept. Mm-hmm. Okay, accept at least naweza patia mtoto kasa name. Mm-hmm. Hata mtoto yake kuja na ile forehead yake na kubali. Mm-hmm. Mtoto yake kuja na kisogo yake na kubali. Mm-hmm. Mtoto yake hata kuja na hiyo meno yake na kubali. Hata toke na sura yake. Mm-hmm. Ama makucha yake na kubali. But when you don't accept. Ni kama anasema pale wewe unagawa sana. So are you sure akikubali mtoto ni wake? Ni kama wewe ni community wife. Hata yeye pia ni hata yeye ni community husband. Mhm. Juan alisema kuna ma crush wengi wenye sahihi nimefanya wanamkimbia. Mhm. Haizikuwa na ana evidence kama nimegawagawa. Ningekuwa nimegawagawa kwa kama njugu karanga. Mm-hmm. Singekuwa nakaa hivi. Mhm. Mm-hmm. Singekuja kwa media niseme ni yake. Mm-hmm. So hakuna kitu kama story kama nimegawagawa. Akubali tu. Mm-hmm. Obidan akubali tu. Aache ku crack jokes, aache kudanganya. Akubali tu and that's all. Mm-hmm. Cause the other broke nigga alishakata. But unajua kuna haja ya kufuatana na a broke nigga sana. Kwa hivyo uko na baba wawili au hujui who is the dad? Mimi najua but ni internet inani confuse. Mimi najua. Kwa ni internet ndio waliku? Because I'm trying to explain myself mm-hmm. kwa internet mm-hmm. but keyboard warriors wao wanajaribu kuniwekelea kitu yenye sijui. So mimi pia nataka ni flows tu na wao. Unajua kuna main dude na yule mtu tu wa kupita njia wa kupatiwa tu kidogo unapatiwa sublenyu kiibiwa. Mm-hmm. The indo situation nimejipata si eti nilikuwa nime mepanga. Mm-hmm. Mm. Mbona mmoja wako broke mwingine yako fair off. Huyo broke, mm-hmm. huo ndo ni kali ni roga. Jumi, I've never dated a broke guy in my life. Mm-hmm. But I don't know how it happened. But being that there is a rich nigga in the...